Jamani. Nyie huko vipi bado tu? Muda unakwenda bwana. Unajali muda bwana. Muda unakwenda sana sasa. Nini? Kwa nini unaenda nje nchi huyo? Eh? Sio hiyo mama. Sio nenda mimi. Na naenda kukutana na watu wapya. Kwa hiyo lazima tupeane na saa kidogo na tuatakiane kila la heri. Ni bwana yeye. Hai, wewe mshatakiane hizo kila la heri. Mdogo wangu, mimi nakutakia kila la heri. Nakutakia masomo mema. Naomba usiende kufuata mambo yasiyokuwa na tija. Naomba usituangushe mimi na shemeji yako. Nadhani unakumbuka tulikotoka. Naomba usituangushe. Sawa. So, Lazambe. Hayo sio kunikumbusha. Najua kila kitu. Na nikienda kinyume nitakuwa na ukosea wewe na shemeji. Siongee sana mdogo wangu. Nakutakia masomo mema. Naomba ukawe kichwa na sio mkia. Mungu akujalie kwenye masomo yako. Sawa. Sawa dadangu, naomba kisalama. Pia nitakuwa nakuja kutembelea kila wikendi. Nije kusaidia kazi, unajua ulivyo mvivu. Haya, Zabibu, twende.